Wa. Demu nilimwona wapi? Nilimwona kwa gate ya Elijah. Oya madam. Sister please, naweza ongea naye kidogo? Kitu gani? Alafu wewe, si ndio tukutane naye kwa Elijah ukiniangalia? Ndio mimi sister, kumbe unanikumbuka. Najua unampenda Elijah. Lakini si mtu mzuri kwako. Ningependa uachane naye. Wewe vipi? Na kuniita kote huko nafikiri unitia kitu ya maana. Kumbe ni upuzi tu. Bwege wewe. Nasikiliza, sitaki unishauri lolote. Mpumbavu. Tuna la kuniambia. Nitafute shughuli cha kufanya, si kusimamisha wasichana tuko barabara ovyo ovyo. Bwege wewe. Wewe ringa tu. Siku yenye utakuja kujua ukweli, utanikumbuka. Na huko kuna watu kweli? Hodi. Karibu. Mbona umesimamia nje? Karibu ndani. Asante, nimemkuta Debora. Hapana. Hayupo. Vipi, wewe si shoga yake? Kwani unakuja kukutana naye? Ndio unajua alipo. Lazima wewe unajua. Haya niambie, kitu gani? Collins, nimemwona mke wako akiwa na mwanaume mwingine. Hivi kweli unalifahamu hilo? Hata hivyo nilijaribu kumuonya lakini hakunielewa. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi sio mtu wa kuletea umbea kama unaofikiria. Usisahau kitu kingine. Mimi sio mwanaume wa kuletea vitu tu umekaa huko umepanga, umekuja basi umeona leo ukuje sijui ni nini. Tuheshimiane. Niheshimu kama ninapokuheshimu. Vinginevyo utakuja kuniona kama mimi mbaya. Mke wangu haizi akanifanyia hivyo. Au unakosa kuelewa hilo? Mke wangu sio malaya. Mke wangu haizi kunisaliti. Mke wangu nampenda sana, yani kuliko kitu chochote hapa duniani. Kama umekuja na mambo yako, basi urudi nayo hivyo. Usinione mimi ni taila. Najua huwezi kuniamini kirahisi hivyo. Jione mwenyewe. Asante sana kwa taarifa. Unaweza ondoka kwa sasa. Kwa sababu hata kichwa changu kwa sasa hivi hakiko sawa. Najisikia vibaya sana. Kuona mke wangu anafanyia vitu kama hivi. Sikutegemea kabisa. Mtu niliyemwamini. Nachuta sana. Usiwe na mawazo sana, Bwana Collins. Unavyoona kuna wanawake wazuri huku nje kama mimi hivi. Naweza fanya hii dunia iwe kama kijiji ndogo sana kwako. Unaye. Yaani wewe umeona kabisa mimi nimefurukwa na mambo mengine. Alafu unakuja kuniambia utafanya kijiji kidogo sijui ndo nini sijui ndo nini. Oya. Sipendi watu wa kunifagilia shoga. Alafu mimi sio mtu wa kukujia kilo juu venye unafikiria. Nisikilize kwa makini. Unavyoona yale mambo yote ambayo yananifanyia, hiyo ni kwa sababu tu nampenda na hakuna kitu kingine. Sasa usifikirie kwamba labda unaweza kutumia wewe udhaifu
kutaka kuja kuwa na mimi. Sihitaji mwanamke mwingine, kwa sababu nafojua mimi wanawake wote wako hichi kitu kimoja. Alafu sikiza hili, watu wanasema kwamba inaweza ikakuwa virahisi sana kuifanya choo kuwa bafu, lakini hauwezi ukaifanya bafu kuwa choo. Sasa nakuomba ondoke kabla sijabadilisha hii sura yangu. Kwa unavyoona hii sura yangu inajieleza kila kitu. Sasa nikakuma Muangalie. Nafi mkubwa wewe. Wewe fikiria rafiki yangu, au kumlipa mwanaume akuja mchokoze ili upate mume wangu. Kumbe habari unazo. Utazoea, utajua hapa ni mjini. Utajua ujui. Yaani nakuchukia. Sasa kwa kufanya hivyo wewe umefaidika na nini? Wala sikutarajia kama unaweza kuwa rafiki mbaya kiasi hicho. Kumbe Mbona unaonekana una mawazo namna hii? Ni kitu gani ambayo inakusumbua akilini? Na wacha nikuulize hivi. Mbona siku hizi umebadilika hivi? Hata messages ulikuwa ukinitumia mazuri hazipo siku hizi. Busu ambayo ulikuwa unanitumia hapo awali siku hizi hazipo. Unanilenga kila wakati. Nashangaa mbona? Ama umepata mtu mwingine aliyekufurahisha zaidi ya mimi? Naomba uniambie ukweli pia mimi nielewe upande wangu. Nisikilize mpenzi wangu. Si nimekulenga. Ni vile tu mambo ni mengi na hivi majuzi nimekuwa mgonjwa. Ndio maana nimenyamaza. Sasa mpenzi, hivi kuwa mgonjwa inasababisha ukose kunipigia hadi simu? Hata ile nguvu kidogo nayo mkononi. Jamani, si unajaribu kunitext hata ile message fupi ili uende kunijulia hali? Tafadhali mpenzi wangu. Unaweza ukanipea ruhusa niende nyumbani. Naumwa. Babe, unaumwa? Mama. Mentor on the beat. Mabegi ya nini mlangoni? Wewe, nilikupa nafasi kama mpango, lakini hiyo yote haukuelewa. Ukafanya ukaujenga moyo wangu, ukaigeuza kuwa kilio cha kila siku. Ninapoamka na kuwaza, ninapokaa na kuwaza. Yaani badala yake ningekuwa nafikiria mambo ya msingi, wewe ndio umekuwa sababu ya kila siku na kuwaza. Sasa basi, kumbuka kila siku umekuwa ukiniambia kwamba nikuandikie talaka. Naamini utafurahi sasa. Hii siku ndio siku ambayo ulikuwa unaingojea. Talaka unaipata na kwenda utaenda. Hapana mume wangu. Nimekuja kuongea.
Najutia nilichokifanya na nimejifunza kwa nilichokosa. Chukua begi lako. Sitaki kukuona. Nakuchukia. Tena ujue sasa. Sikupendi kabisa. Ni sawa. Siwezi nikakulaumu. Kwa maana nimekuwa mwanamke mbaya kwa maisha yako. Nimekuletea machungu. Adabu ulionipa inanifaa kabisa. Naondoka. Na utainiona tena katika maisha yako.